Tumia iNethi internet. Unabonyeza *384*96#. Okay. Unabonyeza send 1 alafu una enter number 07 07 62 8484 alafu 99. Okay. Na enter amount nataka 1. Hiyo. So iNethi just would enter pin. So pin ni utapokea message kutoka kwa sarafu. Password yangu ni hii hapa. Uende kwa wifi yako, uchague iNethi. Fungulia. Ndio hiyo. Tuone kijileta. Ndio hiyo iNethi. Aya, unakuja hapa, unachukua ile password yako, unaweka ambapo hapa ni yes. Ndio hiyo. Okay. Alafu ndio. Ndio iNethi connected. Aya. Unaweza kutumia sasa internet yako. Ndio hiyo.